Wanawake TV. Makamu mwenyekiti wa chama cha makandarasi Tanzania, Engineer Yahaya Mnali, amefunga mafunzo ya elimu ya nguvu kazi, labor based technology, yaliyofanyika kwa wiki tatu, ambapo yametoa elimu ya kusimamia nguvu kazi za vibarua na ufundi kwenye kazi za barabara na ujenzi kwa watu mbalimbali. Mafunzo hayo yaliandaliwa na Chuo Kikuu cha Sayansi Mbeya na kufanyika jijini Dar es Salaam katika chuo cha East Africa College of Business. Katika risala yenu mlisema chama kisaidie kuwatafutia kazi. Connection moja tu unaweza kuipata kwenye chama ni kwamba utafahamiana na utakutana na makandarasi wengi katika hiki chama. UKASA haigawi kazi. UKASA inakupa nafasi ya kuzifikia hizo kazi, uombe ushindane na waombaji wengine. Katika hilo ni wewe tu, juhudi zako. Mama Ibra hapa amesema kwa jinsi utakavyofanya kazi usiku na mchana, hatuna maana usilale, yaani ukifanya kazi kwa bidii katika utafutaji wa taarifa za hizo kazi na kushiriki kuomba, hutakosa. Mbinu zingine zimeelezwa na wataalamu hapa kwamba changamoto ya uzoefu si kikwazo sana. Unaweza ukakiovercome kwa kushirikiana na walio na uzoefu au kwa kuajiri wataalamu wenye uzoefu wa kutosha. Unapata kazi. Unapopata kazi, uifanye kwa ubora uliohitajika. Naye Injinia Nyamagalula Masatu kutoka Tarura, mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Contractor Maida Waziri, walikuwa na haya kusema kwa wahitimu wa mafunzo hayo. Tunashughulika na wakandarasi ambao tunawasimamia kazi, lakini moja ya wakandarasi ambao ni pati yao ni wakandarasi waliojisajili kama labor based contractors. Kwa hiyo hawa sisi ni wateja wetu, na kwa lugha nyingine sisi ni waajiri na wasimamizi wao pale wanapokuwa na kazi zetu za matengenezo ya barabara. Kwanza kabisa, labor based ni swala la kisera ambalo serikali inatenga fedha kupitia makundi maalum, na inatenga 30% kwenye bajeti ya matengenezo ya barabara ambayo inaenda kwenye makundi maalum. Makundi maalum haya yanaweza kuwa vijana, wazee, wanawake na walemavu. Na baada ya kutenga hizo fedha zinazokuja kwenye barabara, huwa tunatenga 10% kwenda kwenye makundi kwenye labor base ambao wanaruhusiwa kuomba kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria ambazo zinatumika kwa sajili kama alivyoeleza mtu kutoka CRB. Na baada ya kuwa umesajiliwa kama labor base, unaweza kusajili labor base kama kikundi. Lakini unaweza kusajili labor base kama kampuni ya mtu binafsi. Na mkishakuwa umesajiliwa kwa namna hiyo, basi unaleta maombi ya kuomba kazi za matengenezo barabara pale mamlaka inapokuwa imetangaza zile kazi. Kwa bahati nzuri sana, zile kazi huwa tunazitenga kabisa. Za labor base zinakuwa zimetengwa, za wakandarasi wakubwa zinakuwa zimetengwa. Na kazi hizi zote baada ya serikali ya kuingia kwenye mifumo, zote zinapatikana kwenye mifumo yetu ya NEST. Kwa ukiingia kwenye mfumo kule utakuta kuna kazi za labor base zinaonekana tu, kwamba hizi za labor base kutokana na vigezo vyake na threshold ile ya nature ya kazi yenyewe. Mimi nilianza class 7 nikiwa kama nyinyi, na wakati huo tulikuwa hatupati training kama hizi ambazo nyinyi mmezipata. Kwa hiyo nyinyi mmeiva, kwanza mjipigie makofi. Sisi wengine tulipekua, tulitafuta, tulikosea, tukajifunza, tukaingia kwenye changamoto, tukakosea, tukapigwa sana, lakini mwisho wa siku tukaja tukasimama. Kwa hiyo nyinyi mna sehemu kubwa sana ya kuweza kusimama vizuri, kwa sababu mmepikwa kwanza, alafu sasa ndio mnaingia kuanza kwenye labor base.
lakini pia niwatie moyo kwamba nitakuwa kama mimi nilianza class 7 na leo niko class 1 nitakuwa. Muwe na nia na uthubutu na uchapakazi, mtakuwa. Changamoto zinakuwepo nyingi tu, wakati mwingine finance inakuwa ni problem, wakati mwingine equipment, hata hizo ndogo ndogo, wakati mwingine mtu hana, amefungua labor base, lakini hata ukimwambia anunua labda machepe 50 hawezi, eh? Lakini penye nia na kwenye kuungana, mkishirikiana, kwa mfano mnakuwa kikundi cha watu watano na kuendelea, basi nia ikiwepo, njia huwa inafunguka. Kwa hiyo bado nasema kwamba mtaweza. Hatua hii huwezi kuikwepa. Kama umeanza chini na lengo lako uende juu, hii ni hatua muhimu sana ya kupita. Lakini pia naamini kwamba mtakuwa na nguvu zenu. Mtaweza kuwa mnashirikishana uzoefu, changamoto, jinsi ya kuzitatua na mambo mengi tu mbalimbali. Naitwa Engineer Komiki Mbuka, ni miongoni mwa walimu kutoka chuo cha sasa cha Mbeya ambao kwa tunaendesha mafunzo haya ya kazi stahiki, tunamwambia kazi stahiki ambayo kwa kiingereza tunaita ni labor based technology. Mafunzo haya tuna muda mrefu tukawa tumeanza ambayo yanaendeshwa na chuo hiki, na tulikuwa tukiwafikia watu wengi kutoka mikoa mbalimbali ambapo tunafanya katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunafanya katika mkoa wa Kilimanjaro au Arusha, lakini tunafanya katika mkoa wa Dodoma, tunafanya pia katika mkoa wa Mwanza na pale chuoni kwetu Mbeya. Mafunzo haya yamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wajasiriamali, vikundi mbalimbali na wakandarasi wadogo. Kwa hiyo yamekuwa yakifanyika kwa fezi mbalimbali na yamekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini kwa mwaka huu ratiba yetu tulionayo hivi karibuni, mwezi Machi, mwezi unaofuata tutakuwa tuko Dodoma, tutafanya pale katika jiji la Dodoma, lakini mwishoni mwa mwezi Mei kwenda mpaka mwezi Juni tutakuwa tuko katika mji wa Mwanza. Mafunzo yamekuwa ni mazuri, of course sio kitu rahisi, lakini kama utaamua kuchukua hatua na kufanyia kazi ya yote ambayo umeelekezwa na kufundishwa na wakufunzi, unaweza kuingia site na kufanya kazi. Lakini pia kulingana na maelekezo ambayo tumepewa, ninaamini kwa vigezo ambavyo vimewekwa na utaratibu ambao umewekwa, ninao ujasiri sasa wa kwenda manispaa pale ambapo nitasikia tena zimetangazwa za shughuli mbalimbali za mambo ya ukandarasi. Ninao ujasiri sasa wa kwenda na kuomba zile kazi ili niweze kuona ni kwa namna gani na kuwa sehemu ya watu wanaoleta maendeleo katika nchi yangu ya Tanzania na mji mzima wa Dar es Salaam. Kwenda na kuwatia moyo au kuwahasa kwamba pale ambapo kunatokea fursa kama hizi, wanapoona matangazo ya mafunzo mbalimbali kama haya, wasidharau. Ni vizuri wakachukua hatua, wakafika eneo husika na wakajua ni nini kinaendelea pale, ili waweze kujifunza na hatimaye waweze kunufaika na ile elimu inayotolewa pale, kwa sababu ni moja ya njia ya kuwakwamua au kutukwamua sisi kama vijana kutoka kwenye hali chini ya maisha na kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine kiuchumi. Mimi kwa jina naitwa Faitina Loasa, ni mjasiriamali mwanamke kutokea Tanga. Mimi ni mfanyabiashara mzoefu kwa siku nyingi, lakini pia nimeingia kwenye fani ya ujasiriamali kwa kufuatia fursa zilizotangazwa na serikali. Kwa hiyo basi ili niweze kuzifanya vizuri, nimeamua na mimi pia kusoma kozi ya labor base ambayo tunafanya kazi kupitia nguvu kazi. Kwa kweli mafunzo tumeyafaidi sana, tumepata uelewa. Kwanza tulikuwa tunafanya kazi bila utaalamu, sasa hivi tumepata utaalamu. Tulikuwa tunaona kazi ni rahisi tu, hata kufika majani, hata kufanya zile drainage kwa tunaona ni rahisi, kwa sababu tunafanya bila utaalamu wala ujuzi. Sasa hivi tumepata ujuzi hapa wa kutosha, tunajua hata aina ya nyasi tutakazokwenda kuziotesha sasa kwenye barabara. Tumejua sasa tunaweza kwa advance kutoka daraja la tatu kuja la pili hadi la kwanza hadi kwa kupima.
mkandarasi kila 7 na pia chini. Katika elimu tuliyopata tumeona yote haya yanawezekana. Kwa hiyo sasa baada ya kupata elimu hii, tumeshakuwa na kithibitisho sasa na sisi kwa kuchaguza kuunda zile groups na kwenda sasa kutafuta fursa kwa ajili ya kutumia zile asilimia 30 ambayo serikali imetenga kwa ajili ya vijana na wamama, kwa ajili ya wamama na vijana, ili tuweze kutumia zile fursa sasa kwa kufanya zile kazi za labor base. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kuliona hilo na kukumbuka ile kundi ambalo lilikuwa kidogo lina uwezo mdogo. Kwa hiyo sasa tumejengewa ujuzi na tutapanua biashara zetu, na tumeweza kuona kwamba kupitia tu manispaa tunaweza kufanya kazi hadi za milioni 300. Kwa hiyo sisi ni hatua muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana pia serikali. Kwa majina naitwa Bashir Omar Kaizani, kutoka Temeke, Dar es Salaam. Ya kuzungumzia kuhusu haya mafunzo ambayo tumepata na tumehitimu leo. Kwanza nashukuru chuo cha MUST Mbeya pamoja na chuo cha East Africa College kwa kutoa nafasi kwetu sisi wahitimu ambao tumehitimu leo. Wakati tunaendelea hapa, kwanza haya mafunzo kuna vitu ambavyo tulikuwa tumejui ambao tulikuwa ni ngumu, tulikuwa tunakutana navyo katika changamoto za kutafuta kazi, kutafuta maisha kwa aina yote. Lakini baada ya mafunzo haya ambayo tumehitimu leo, tunashukuru kwa nyanda zote na taasisi zote za serikali. Wanawake TV.